kuru finally ya kuru city. Sahi kila mtu ashughuliaga tonight kanzi. Tunaelekea home. Salao 8 p.m. Kona ni wanche penye nakuna kaga city. Hello my good friend. If you deep in a green sitting at work tonight, as you can see, go change your now. Sasa kwa hivyo mnataka aje? Sasa kuna Mungu.
sema tu.